Hiyo nafasi zimeisha. Nitafanya kwa uwezo wangu na amini nafasi yangu ipo. Hata kama kuna mtu kaichukua basi ataiachia tu. Oh, unaenda kumchomoa mtu. Unafanya kazi ya. Naenda kuwafukea. Kufukea bwana. Sasa. Usiwaze mwana nguvu nguvu. Chomoa mtu. Mambo? Safi safi safi. Tunde zetu. Okay. Kwa hiyo ni wana ni Najua kama umelala Najua jamani Na uwezi amka Ila kufumba kwako macho Sinifanye nami ni kufumbe kwenye moyo wangu Najua kama umelala na uwezi amka Ila kufumba kwako macho Kusinifanye nami ni kufumbe kwenye moyo wangu Nashindwa Aje moyo wangu naijua Machozi hayanishi oma ya mapenzi Nashindwa kulala Aje moyo wangu naijua Machozi hayanishi oma ya mapenzi naugua Tara, tarara Asante. Idris. Yes, I wanna swipe. Thank you. Thank you. Abubakar. Sikiliza. Unakuja kunichomolea mtu. Ana familia lakini huyo mtu namrudisha Abubakar. Tunaomba nione Godwin Kani. Sawa. Hai. Godwin. Na akiwa kama Josephat Jafet. Naomba kuona. Godwin Kani yupo? Anakuja. Anafikishwa ameshindwa kulala anakuja Gideon Kani okay haya kwa wote mnapewa sekunde 20 kila mmoja muweze kuimba alafu atachagua ni nani ambaye anatoa ili aweze kuchukua nafasi ya nani umeelewana paka hapo nani anaanza kajeru anaanza People fall in love in mysterious way. Maybe it's all part of our plan. Yum. Will me all fall in love with you every single day? I just wanna tell you why. So, baby, now. When you see love, make me do crazy things. Ask my shoes, pull it a key or two. And when I went through to buy you those rings, ask my shoes, pull it a key or two. Masahibu, nayo ya pitia. Kupeleka dina O pizza Liza kiatu Nagadeli Inavyo katafuna Eti no mkule baga Pizza Liza kiatu Ask my shoe Liza kiatu Liza kiatu Next Bona indi vyote vile. Jamani. Nataka kuja ghetto.
Kwa sababu ndio swipe yako ni mtu mmoja. So you keep two. Swipe sana keep two. Yes. Ana swipe mmoja kati ya watu wawili. Sana na. Bas. Hao wawili. Mevita wawili. Mwemali. Thank you. Asante. Ulizakia tu. Okay. Ah. Unajua ile mara vile kidogo kuchanganyikiwa mwanangu. Maana yake nilishangaa sana. Maana sikutegemea kwamba kuna kuta mara pili. Maana niliona pale nikajua kwamba hapa tayari nimeshapass. Kwa mara pili nilishangaza sana lakini nikajitahidi pale nika play part yangu, nikafanya fresh, mambo kaenda fresh, nikafanya fresh. Mungu akasaidia tukapita.